No, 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 no. Chomba. Ah, chomba. Chomba. Leo yani umengaraka matayamod na kwa miaga leo. Unaje swaga? Tunaenda kuua show. Diamond, tunaenda kuua show. Leo tunamaliza yote. Mimi nilikwambia yote inakuisha leo. Bila uniambia nilikwambia sitakulete down. Sasa unachua? Eh. Kale kasongo nilikwambia tunaenda kwa present. Si unakumbuka au kasongo? Nakakumbuka, nakakumbuka vizuri sana. Sasa wacha kwanza tukakule kule. Chara stafala. We conga ti papilon. Chara stafala. Alafu unaona wale wasio nalipanga aje? Wanalipanga tu na ATM ya. Yesu. Hata mkangani. Aki mjomba tunaenda kuona. Kulipa na ATM. Unaona mimi pale kale ka float katao lazima ninunue. Hii ndio tumeniingiza. Mimi nilikwambia lazima tushike. Diamond pia si alianza tu hivi. Pale walikuwa hata na gita kweli. Wako hizi tuko tuko na gita wewe. Wapo unacheza poa. Hizi tuko mbele yake. Tuko mbele hata Diamond wewe tuone hizi. Mjomba wewe ni msanii. Ni sambona uimbangi dare. Unaitonga Dar es Salaam. Allah. Bongo. Bongo. Nilienda juzi wakakataa nisiimbe mchoko. Kwani? Ati mimi nawashinda wote. Ona cheza bwana. Ndio unaweza bwana. Hii vitu. Ona vile tumechapa kwa kitu. Ni noma bwana. Noma sana. Lakini sawa tu. Sasa tuende tushikize hako kasho mchoko. Sasa hako kasho bwana. Hivi utaua show. Wewe unaona tu kwanza vidogo yani. Mimi ngoja mjomba. Wale watu nakwambia wanalipa pesa na ATM. Alafu direct wenda kutoa kwa mpesa direct mjomba. Mjomba tumomoka. Tumomoka mjomba. Wai wewe tuendenge mjomba yani.